The 42101 the golden voice kaka jambazi on air. Kabla tunige kwa mbo subscribe channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kaka jambazi TV utakometisha kidogo doba. I say leo nimeamua kuitembelea timu yetu ya Leopard. Timu ambayo na makazi yake yapo hapa Bowling Green Kentucky. Kama unavyoona hapo vijana wapo mazoezini, wanafanya mazoezi makali kwa sababu hivi karibuni wanakwenda kucheza na timu ambayo inaishi New York Buffalo. Ni timu ambayo ni kali vile vile nayo inawakilisha vyema sana. Kama unavyoona hapo vijana wapo mazoezini wanajiandaa na mechi kali inayokuja. So kama unavyojua wiki moja iliyopita walicheza na FC Fizi kutokea Georgia, wakapigwa goli moja na hiyo ikaleta dharau kwa hapa Bowling Green. Watu wengi sana walinuna, wakakasirika sana. So vijana wanasema kwamba mechi hizi tatu zinazokuja hapa nyumbani hawawezi tena kupoteza. Yani wanasema kwamba kazi ni kazi. Kama unavyoona hapo wapo wanajiandaa kweli kweli kwa mechi kwanza hii hapa ya New York Buffalo inayokuja, na vile vile kwa hii hapa ya Bowling Green hizi za Bowling Green zinazokuja tatu. So hapa kuna captain wao ambaye takwenda kuzungumza naye kidogo tu, atakwenda kutoa matamko yake kidogo kuhusiana na timu yake ya Bowling Green. The big kocha busy na kuna kikosi ambacho kita enda New York kesho mechi na timu ya Mbele FC. Kwani ni jina timu hiyo ni kipondo kwenda mbele. Kwa hiyo wajiandae, ndio pale tu kuimara kama unavyoona. Kuna mchezaji wote ambaye yuko majeruhi, wote tu kuimara kabisa. Kwa hiyo wajiandae sana, tunakuja kwao kuwafundisha mpira, sio kuwaadhibu au kuwapiga. Tunakuja kuwafundisha mpira. Sisi ndio Leopard, timu kubwa hapa Marekani. Leopard. Na huyo ni captain wao ambaye anaitwa Diego Sambra. So hapa tukamfuata na kocha wao ambaye anawafanya vizuri sana. So akatuambia yeye matokeo yake ni kwamba anafunga. Yeah. Goli ngapi? Sijui sababu ila anafunga. Na huyo ni kocha wao ambaye anaitwa Jensa. So tukamfuata na golikipa wao Black Skin. Neno moja. Yeah, tuko ready ku game bro. Yeah. Next week Buffalo pale. Tutawapiga. Tulazima watoto wafe. Nikamfuata na Thor captain wa timu ya Leopard. Ya nataka tujue kwamba mechi inaokuja ya Buffalo mnajipanga. Nafikiri tuko mazoezini hapa sote kwa sasa, watu wanajipanga. Nafikiri tuko hapo kuzoesha makosa. Tutaki different tena kama ile mechi ya Allen au ya George. Sababu sasa ndio kwa ushindi. Sasa kwa mnaamini kwamba mtawin? Ya, nafikiri sasa kwa sawa sio, nafikiri hapa kwa win. All right. Tuko kuzaka mazoezi. Okay, okay, mbona kwa mna wanafanya mazoezi? Wewe ni goalkeeper sivyo? Yeah. Legend. Na huyo hapo ni captain wao ambaye anawakilisha vyema sana. Ni captain wa tatu huyo hapo ambaye anaitwa Bravo, aidha unaweza kumuita Samuel. So ni vizuri sana. Kila mtu anajinadi kwamba watakuja kufunga timu zinazokuja huko mbeleni, kuanzia hiyo ya Buffalo na hizi mechi tatu ambazo watakazocheza nyumbani. Je, wewe unaamini hilo? Kula chuma hicho. Okay, tuendelee kuenjoy na mazoezi ya timu ya Leopard. DJ don't touch. Oh jamani kuna siyo Leopard. Mwenzetu weka mabado ujajua. Zikiwa ndogo. Kwa mna piga goli ngapi? Bembe na ama bembe. Sita kufanyi. Zikiwa ndogo. Hehehe. Topiga pasi, topiga goli, chapa mwendo mdundo. Wito soka lilalia ni mwendo mdundo.
Oya wapinzanie, pema mukile. Yani kwetu soka lila lishapa mwendo mdundo. Oya wapinzanie, pema mukile. Yani kwetu soka bilia lishapa mwendo mdundo. Wapinzani mkija tena, topigia kanzu, topigia dogo. Tunandika rekodi za ushindi na tunaga shogo. Yani mkija tena, topigia kanzu, topigia dogo. Tunandika rekodi za ushindi na tunaga shogo. Weka mauja jua, tutaje utujue na sisi. Viwango vyetu vya kima. Weka mauja jua, tutaje utujue na sisi. Viwango vyetu vya kimataifa vya Leopard FC. O jamani mulize Diego, mulize Michael Popa, mulize Didani, mulize Kim Sacho. Jamani mulize Demsi, mulize Mkali, mulize MK, mulize Lewis. Make choice. Chano ambok. To aonwa to. To funge. To fauti na vivyo. To tu shio ligi. Saraku. Saraku sumiyo. Kwa hiyo to aona. Yanja mechale premier. To funge. Le 8. To funge. Le 15. To funge. Na mechale. Ni waulize.